Hii masuala ya michezo katika kandanda ulianza mwaka gani? Mimi nilizaliwa familia ya sports. Papa yangu alikuwa mchezaji, ndugu yangu mkubwa pia alikuwa mchezaji na kuna ndugu zangu wengine walikuwa wanacheza mpira. Mimi nilizaliwa Shangari. Primary huko huko basi. Huko ndio nilizaliwa Idare. Ya nilianza hii mchezo kucheza nini mambo ya primary. Nilikuwa nikienda mpaka national nilikuwa nikienda kila mwaka mpaka nikamaliza my primary 18 nafikiri ndio nilikuwa wa mwisho kumaliza 17. Ya ili standard 7 ndio sasa 8 itaanza. So unamaanisha kwamba mechi umeanza kuipiga ukiwa katika shule ya msingi au primary, yani ndio ulianza kupiga masuala ya mpira haya? Yeah, 1983. So my primary 87 kutoka Kitangare primary school. Sasa ndio kupiga na Vatican ndio kwa Shabana. Wakati huo Shabana ilikuwa ni Shabana, yani nakwambia sasa hivi ni Shabana, ilikuwa ni Shabana. Penzi mtazamaji, tungali tunapiga gumzo na shujaa wa masuala ya michezo, nazungumzia mwingine ni Henry Motego ambaye yupo nasi kwenye kituo cha Kisii Television. Kumbuka tunazidi kukuletea mechi mbashara zaidi, ikiwa ni mechi ya kaunti ya Kisii katika ligi hii ya Odibet. Ni kwamba mechi ambayo ipo gani sasa hivi, kipindi cha kwanza kimeweza kutamatika wakati vijana wa Komesa angali wanaongoza goli moja sifuri wakilinganishwa na vijana wa Bucha Youth Club. Matego, ulipoanza masuala ya kupiga kandanda, najua kuna yule ambaye alikupatia motisha labda ulipokuwa unacheza mpira. Nani alikuwa amekupatia motisha ndo kaanza kucheza mpira? Cheche Masiga. Anakupa Cheche Masiga ila alikuwa na ile nini sauti yake ya kucheza mpira. Sasa mimi nilikuwa nataka kucheza kama yeye. Yenyewe hata wakati nilikuwa national team, yeye ndiye alinipatia chance. So after you playing ukacheza kutoka primary ukakuja kwa identified ukacheza Shabana. Kisha baada hapo nataka uanze kutuelezea viwango ambavyo ulipanda mpaka ukafika katika hali ya timisha. Nilipomaliza nini primary ya national team ni 1986. Nilicheza national team for 7 years. Harambee Stars. Kutoka hapo nilienda Uarabuni professional So hii hali yako ambayo labda ulikuwa unaenda unachukuliwa kwa sababu umeenda Uarabuni kisha ukarudishwa pale, yani ulikuwa unachukuliwa na kile timu, na kile timu ilikuwa inaweza kufahamu huyo ndovu ni nani, siweze kumchukua moja kwa moja, na wajua ulipoweza kupatana na timu mbalimbali ukacheza ukaenda Uarabuni, wajua wengi walikuwa wamekusubiri sana. Ni wakati huo umesema kwamba ndo labda wengi walikuwa wamemaliza masomo ya darasa la 7 alafu ya 8 ikaanza kuingia darasa la 8. Motego, najua kuna vijana ambao wametoka mikononi mwako hivi hivi tu, unaweza wataja hapa labda kuna wale ambao wanasaidia? Mmoja ni Mtotil Sami Moro, Kwaruni Sami Shere, au ni kijana wa Kenya Police wa coach. Wakati nilikuwa na Boss Mlei kwa Radio Jambo, Boss Mlei wakati alienda Radio Jambo, nilikuwa head coach wa Kenya Police, akaita Tino Tafia kwa Penzi mtazamaji, wajua kuna utamu zaidi ya utamu. Kumbuka ni mechi ambayo tunaendelea sasa hivi na tunazungumza naye moja kwa moja ambaye ni Henry Motego. Sasa hivi kuna mechi ambayo inaendelea, tuko na Bucha Youth Club na vile vile tuna Komesa. Wewe shabiki wa timu gani sasa hivi? Mimi ni mtu wa Bucha. Wewe ni mtu wa Bucha? Mtu wa Bucha ni timu ya nyumbani. Timu ya nyumbani. Hao ndio vijana angalau na wewe pia unajivunia. Ndio unaona nimetoka huko, nimewafuata mpaka huko, nimekuja kuangalia hii mechi. Kweli sana mpenzi. Hata kuna kikombe wanacheza huko nyumbani ya Niko. Niko. Sasa nimewafuata, nimekosikia kuna hiyo game wanacheza huko na nimewafuata. Walai utapenda utamu wa kuzungumza na shujaa, na si shujaa wa hivi punde tu, lakini shujaa wa masuala ya soka, shujaa ambaye ni Henry Motego. Umesema kwamba kina Ghost Mlei umeweza kushuhudiana nao. Labda kuna vijana hapa ambao wanachezea timu yako pale ambao una hamu ya kwamba siku moja ama unaendelea kuwapangia kwamba
ukicheza vizuri nitakupatia support, maybe scouting kwa hapa wataenda kucheza na timu zingine. Kuna vijana hata vile nimewafuata nimekuja mpaka huko hawako wote. Vijana wazuri sana. Ni kama nimejaribu kuuliza nimeambiwa wamejaribu kuwaleta hapa kuwaita wakuje kucheza hapa hawakufika wote. Hawa wako hapa. Sasa ni vijana wabaya. Wakikuwa motivated watacheza mpira. Alafu kuna huyu mdhamini ambaye ni wa Kucha Youth Club, unajua anajaribu sana kuona ya kwamba talanta zimepiga hatua moja hadi nyingine. So labda huyu Nico Cup unajua umeanza, sometimes anakuita katika kombe lake, unashuhudia mchezo. Una nini la kumwambia? Nico, mimi namwambia asikufe moyo. Aendelee kusaidia vijana. Sisi tunataka tuingie ndani, tuchimbe chini. Tuone kama vijana wawili watatu tumetoa hapo wamejipa na shuruti. Ndio mpenzi mtazamaji, basi maoni yake shujaa wa masuala ya soka, masuala ya kandanda, namzungumzia Henry Motego. Tunarejea kwenye matangazo na tunakuonyesha picha kamili katika kipindi cha pili, ikiwa ni timu ya Gocha Youth Club dhidi ya Komensa. Karibu kwenye kipindi cha pili. Mashabiki huyu hapa ni shabiki ambaye anataka kuzungumzia. Unaitwa nani kwanza? Mimi naitwa Dante. Sauti kidogo. Mimi naitwa Dante, natokea maeneo ya Kiongongi, nashabikia Gocha.